machiegni e Otit Mach TV. Babu Owino ngili. Asanteni sana vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe, we ni mama unapiga mwe. Niko na jambo tatu peke yake. La kwanza, hapa Meru amuhitaji Wilbaro. Wilbaro inaharibu uchumi na inaharibu ndoa. Kiuchumi Wilbaro hapa mnapanda hapa Meru mnapanda miraa. Miraa ni cash crop. Mnatoa miraa kila asubuhi mnapeleka Nairobi alafu mnaipeleka ngambo. Si ni kweli? Wilbaro ukitumia kupeleka miraa Nairobi itafika siku gani jamani? Kwa hivyo Meru mnahitaji magari, si ni kweli? Na mshaiona hiyo gari ya miraa venye inaendeshwa? Ni kama inaendeshwa ni kama mwizi ambaye ametoka kule kwenye bank, si ni kweli? Sasa Wilbaro itaendeshwa hivyo ifike Nairobi? La pili, Wilbaro inaharibu ndoa. Ukiendesha Wilbaro siku mbili tatu, mikono inakauka, inakuwa ngumu. Ukienda nyumbani, umshike bibi, umpapashe papashe bibi. Bibi atakuuliza, jamani, unanishika ama unanikanyaga? Jambo la pili, katika serikali ya Azimio kutakuwa na free secondary education, kutakuwa na free university, na viongozi wetu wa kwanza ni engineer Raila Amolo Odinga, wa pili ni senior counsel Martha Karua, wa tatu ni senior counsel Stephen Kalonzo Musyoka, wa nne ni his leadership, his wisdomness, Junet Muhammad. Kule kwingine ya UDA, yule mrango nyingine inaitwa Unconfirmed Degrees Association. Vijana ria, vijana raha, vijana team, warembo ha, wamama mwe, hiyo Unconfirmed Degrees Association, kiongozi wao alienda university akachukua miaka nne akastudy kitu inaitwa botany. Mnajua botany ni nini? Botany is the study of cactus, the study of planting grass. Utamaliza miaka nne uende usome kupanda nyasi? La pili, Raila Amolo Odinga, ukiingia tafadhali saidia Sakaja rudishwe shule, saidia Malala rudishwe shule, saidia Aisha Jumu arudishwe shule. La tatu na la mwisho, katika serikali ya Raila na Karua tunatengeneza kitu inaitwa rarua. Ukiona umaskini, ukiona mwizi wa mbolea, ukiona mwizi wa shamba, ukiona ufisadi, ukiona Ruto. Haya, asante sana. Haya, sasa seneta wa Kitui anaitwa seneta wa Mbua, yuko hapa.